Karamu, brother. Hey, siwako sawa? Wako sawa. Wewe chonjo. Kabisa. Leo mrumame ana nyu mura tutokolia dance. Yes. Leo tololi ugo nigo. Haya ngi tukora utwe thutha wa Mark B. Weka sako, gira isako. Ogo mo. Asa rake maikare ugo mahana ru tukora twi hapwe. Tusoke yo ithuothe riu. Tukora tuthondekete kindu kimwe. Tusoke thutha wao riu. Ngari ngitoro. Eh. Watu wa Infinix tunawaomba. Na Tekno. Tunajua mnapenda sana show. Yeah. Watieni watu wa camera man. Yes. Wewe kwa jeo ni Tekno tu erofu. Hina udingi mtamudu. Tufadhali tusonge na nyuma kidogo. Tusinterfere. Wewe fanya hivyo mkono. Wahuni tu munile kuruka shafashi. Na munile. Mbona ndege tego kuruka shafashi? Ukadai? Yes. Oka oka. Oka. Bene mungu kuruka shafashi. Tuka wajabi. Kwa wajabi. Hey!
I can take it.